Kusema kweli, mi hata mtoto wangu huko nyumbani alienda tu akachipanguza na mask. Sasa akachukua mask akarutisha kwa mtomo. Mtoto ameara 3 weeks. Mimi nasema kweli, kama sisi kama wanandi hiki kitu tumekuharibu. Unaona kama sasa meno yangu inakuaga indi. Hizi windows. Sasa inabidi nimetafuna mask. Kila sana napata nimetafuna mask. It's a very heartbreaking story right here. We are getting in mtao mabanda wa Kario Bangi. Kama wanaselectia sisi mask ya mapati yenye ukijaribu kutoa meno unasikia ni kama zinakongana. Hiyo itatusaidia.